Wow. Ladies and gentlemen, mimi nataka tukuulize swali na swali ambayo niko nao ni swali hizi sana. Have you ever taken time to know where your friend is? Or unamtafutanga sasa niko na shida? Ama ushei tukua tu time kujua familia yako iko hapi? Or unatafutanga time iko na shida? It's good. Unajua last time I was talking to someone and alikuwa ananiambia kwamba alienda kuuliza mama wa rafiki yake ati fulani yako hapi. Akaambia 2 months ago jamaa alienda. Alishazikwa. So it's good as human beings to juliane hali. Najua Nairobi ama cities ziko busy sana, but julia mtu hali. Julia mtu hali yako aje. Ndio tusikuje kuona kwa news ati fulani alishaenda. Lakini ni poa kujulia mtu hali. Wherever you are, whatever you do, julia mtu hali. I'm so poor. Thank you.